Waziri mkuu mstaafu wa Kenya na mwanasiasa mkongwe wa upinzani Raila Amolo Odinga amefariki dunia leo Oktoba 15 akiwa na umri wa miaka 80. Taarifa rasmi zinaeleza kwamba Odinga alifariki kutokana na shambulio la moyo akiwa amelazwa katika hospitali moja nchini India. Taarifa hizo zinaeleza kwamba alipata maradhi ya ghafla ya moyo huku akiendelea kupatiwa matibabu. Odinga alihudumu kama waziri mkuu wa Kenya kutoka mwaka 2008 hadi 2013 chini ya serikali ya muungano iliyoundwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008. Kabla na baada ya utawala wake kama waziri mkuu, Odinga alikuwa mwanasiasa mahiri wa upinzani akijulikana kwa kupigania utawala wa sheria, uwakilishi wa watu maskini na mabadiliko ya mfumo wa katiba. Odinga aliwania nafasi ya urais wa Kenya mara 5 mnamo mwaka 1997, 2007, 2013, 2017 na 2022. Ingawa hakushinda urais, hadhi yake kama kiongozi mkuu wa upinzani na mtu aliyekuwa akidai mabadiliko imekuwa sehemu ya kusababisha maboresho ya demokrasia nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na uchumi wa kisiasa, wa katiba na kuimarisha haki na uwajibikaji. Kifo cha Raila kitakuwa tukio lenye uzito katika siasa za Kenya, na kusalia kwake kama kiongozi wa upinzani aliye na mvuto mkubwa kutaacha pengo kubwa katika muundo wa kisiasa wa nchi hiyo. Marekani imeshambulia boti nyingine kwenye pwani ya Venezuela siku ya Jumanne na kuua watu 6. Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, Trump amesema boti hiyo ilikuwa ni boti ya magaidi na ilikuwa ikisafirisha mihadarati. Hili ni shambulio la 5 la utawala wa Donald Trump kwenye boti inayotuhumiwa kusafirisha dawa za kulevya kwenye maji ya kimataifa tangu Septemba. Baadhi ya mawakili wameishutumu Marekani kwa kukiuka sheria za kimataifa, na mataifa jirani kama Colombia na Venezuela yamelaani shambulio hilo. Katika chapisho lake, Trump amesema taarifa za kijasusi zimethibitisha kuwa boti hiyo ilikuwa ikisafirisha mihadarati na inahusishwa na mitandao haramu ya wagaidi wa mihadarati. Takribani watu 16 wamefariki dunia baada ya moto mkubwa kuzuka katika kiwanda cha nguo nchini Bangladesh, huku maafisa wakionya kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka. Miili 16 imepatikana, lakini ilichomeka kiasi cha kutotambulika, shirika la zimamoto limesema. Jamaa waliofadhaika walikusanyika nje ya kiwanda cha ghorofa 4 katika eneo la Mirpur huko Dhaka siku ya Jumanne kuwatafuta wapendwa wao ambao bado hawajapatikana. Moto huo uliozuka katika kiwanda hicho mwendo wa saa 6 mchana ulizimwa baada ya saa 3, lakini ghala la kemikali lililo karibu liliendelea kuwaka moto, serikali ya nchi hiyo imesema. Mkurugenzi wa huduma ya zimamoto Mahmoud Tajul Islam aliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa waathiriwa walikufa papo hapo baada ya kuvuta gesi yenye sumu kali. Aidha, polisi na maafisa wa kijeshi bado wanajaribu kuwatafuta wamiliki wa kiwanda na ghala hilo, Bwana Chowdhury ambaye aliwaambia wanahabari. Aidha, polisi na maafisa wa kijeshi bado wanajaribu kuwatafuta wamiliki wa kiwanda hicho. Baadhi ya wahamiaji wanaokwenda Uingereza watahitajika kuzungumza Kiingereza kwa kiwango cha A chini ya sheria kali zitakazoanzishwa na serikali. Mabadiliko hayo ambayo yataanza kutekelezwa mnamo Januari 2026 yataathiri wanaotaka kusoma na wale ambao wanaomba visa za kazi. Sheria hii mpya ni sehemu ya mipango mipana ya kupunguza viwango vya wahamiaji nchini Uingereza iliyoainishwa hapo mwezi Mei. Aidha, waziri wa mambo ya ndani Shabana Mahmood amesema, ikiwa utakuja katika nchi hii lazima ujifunze lugha yetu. Wahamiaji watahitaji Kiingereza sanifu cha kiwango cha A ili kufanya kazi nchini Uingereza. Ni jambo lisilokubalika kwa wahamiaji kuja hapa bila kujifunza lugha yetu.
Waombaji watafanyiwa mitihani ya kuzungumza, kusikiliza, kusoma na kuandika katika ofisi zilizoidhinishwa na wizara hiyo, na matokeo yao yataangaliwa kama sehemu ya mchakato wa visa. nPoint ni zaidi ya habari.